nilikwambia sahau kulalamika kuhusu ngozi yako. Nina furaha kukupatia suluhisho. Tumia Brembo Coffee kufanya scrub ya ngozi yako. Anza kwa kuosha uso wako. Tikisa kabla ya matumizi. Weka kidogo katika vidole vyako. Sugua taratibu. Zingatia eneo la paji la uso, puani na kidevuni. Endelea na zoezi hili kwa dakika 5 mpaka 10. Na baada hapo futa uso wako kwa kitambaa laini ama tishu. Sasa uso wangu ni nyororo. Kwa muonekano mzuri wa ngozi yako, tumia Brembo Natural Scrub.